Daniel Njuguna mwenye umri wa miaka 28 ana vipaji tofauti ambavyo anatumia kurahisisha kazi na kuimarisha usalama nyumbani kwao huko kaunti ya Kiambu. Njuguna kupitia uvumbuzi wake ameweza kutengeneza mlango spesheli na hata mashine ya kulisha na kuchinjia kuku. Tunapowasili katika boma hili eneo la Uplands Lari kaunti ya Kiambu, tunapata hili. Usilojua ni kwamba huwezi ukalifungua usipokuwa na kifaa hiki alichobuni Daniel Njuguna, baba wa mtoto mmoja na ambaye kupitia uvumbuzi wake amebadilisha maisha ya familia yake. Unapopita kwenye lango, kifaa hiki alichotengeza kwa kutumia sanduku na kilicho na video hutuma picha kwa simu yake na kumjuza ni nani aliyewasili. Huu ukiwa mojawapo wa uvumbuzi wa Njuguna ambaye hutumia kawi ya upepo, nyaya na mabaki ya redio kwa shughuli nzima. Kifaa kingine ambacho kiko hapa ni chombo hiki kinachotumiwa kwa shughuli ya kutoa manyoya ya kuku punde tu unapochinja. Vifaa hivi ndani ya pipa vinavyotoa manyoya vimetengenezwa kutoka kwa magurudumu, huku upande wa chini ukiwa na kifaa maalum kinachozungusha pipa hilo na kusaidia kutoa manyoya kwa dakika 3. Yeye utoza shilingi 10 kwa kuku mmoja kila anapopata kazi hiyo kwenye sherehe. Na mimi naona wakati niko na kuku mingi nahitaji labda kuchinja kuku na sina mtu wa kunisaidia, hapo ndipo nilitaka kujua naweza tumia mashine nisaidie kuchinja kuku. Naweza taka labda nakuja usiku sina mtu wa kunifungulia gate, nahitaji kitu ya kunifungulia gate, nguo zangu nimeacha nje zinanyeshewa, nahitaji mashine ambayo inaweza zianua. Na kwa kweli amebuni mashine inayoanua nguo kila kunapoanza kunyesha na hakuna yeyote aliye nyumbani. Njuguna akiwa mkulima na mfugaji kuku, pia amebuni mashine ya kulisha mifugo wake na kuwakatia nyasi pamoja na kufanya ukarabati jokofu na kuweka mayai. Simu yake anaitumia kufungua gate, pia anaitumia kuzima mataa, kucontrol mashine ya kuhatch kuku na kazi zingine huku nyumbani. Na watu wengi huku wamewekea hizi mashine ametengeneza, pia amewekea hizi remote za kufungua gate. Amesaidia community tuseme kwa kila mtu hapa ananga shida naye. Hasa si mimi zimesaidia, pia kuna vijana ambao nimeajiri kazi na pia wanaweza tukitengeneza mashine huku tunaweza kuziuza, tukiinstall kama ni CCTV tunaenda nao kwa field, tukishaziweka wao pia wanapata mapato. Kwa mwezi Njuguna aliye na wafanyikazi watatu hupata mapato ya 1030 kutokana na uvumbuzi wake. Gatete Njoroge, runinga ya Citizen.